Tangazo, tangazo. Kampuni ya BCV Limited inatangaza kuandaa mafunzo rasmi ya wiki moja ya Bitcoin au sarafu mtandao. Kuanza tarehe 6 ya mwezi wa 6, 2022, saa 8 kamili mchana mpaka saa 10 kamili jioni. Mafunzo haya yatafanyika PM Luxury Hotel, hoteli ya kisasa yenye mandhari nzuri ya kuvutia na kupumzika iliyopo jirani na stendi ya mabasi 88. Jiandikishe kwa ajili ya mafunzo yatakayotolewa kwa punguzo kubwa la ada. Kujiandikisha, fika ofisi za BCV Limited Soweto, jirani na Alilichi. Fika PM Luxury Hotel. Ewe mwananchi, jifunze kwa nini rais wa nchi ya Afrika ya Kati ametangaza Bitcoin kwa sarafu rasmi nchini humo. Jinsi gani Bitcoin ina fursa kubwa ya uwekezaji na ajira? Zipi njia sahihi za kumiliki Bitcoin au sarafu mtandao na kujiwekea akiba inayokuza thamani ya mtaji wako? Jiandikishe sasa kuwa karibu na teknolojia iliyoiteka dunia kwa kasi ya ajabu kwa faida yako na kizazi kijacho. Tupigie simu sasa 0756 82 36 45. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwingine.